katibu wetu wa mkoa, mwenyekiti wetu kwa wazee mkoa, mstahiki naibu wetu meya, mheshimiwa mbunge Latifa kutoka Lindi, waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali, na wapiganaji wengi ambao nimeona hapa, nitawapa fursa baadaye wasalimie. Tumekuja kwenye uchaguzi, na mimi nilifikiri leo uchaguzi huu usingefanikiwa. Katibu wangu yuko lock up pamoja na vijana wenye gari letu la matangazo ambalo ndilo tulilotumia, na lengo ni kuzuia mkutano wa leo usifanyike, na juhudi hizo zinafanywa na viongozi wa wilaya na mkoa. Nilienda polisi kujaribu kumtoa katibu wangu na vijana wengine, ilionekana polisi hawana uwezo isipokuwa maelekezo kutoka juu, na hiyo juu sio mbinguni, ni watu fulani tu wanaotembea na polisi, wanafikiri wao ni wajanja sana. Wito wangu kwenu, amesema naibu wa meya hapa kwamba usiku unapokuwa mnene, asubuhi inakaribia. Ukitafakari kwa nini tunarudi kwenye uchaguzi, na ukapata mtu Burieti ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ushauri unaoweza kumpa ni kumtafutia ambulance aende akapime akili vilembe. Gambo, mkuu wa mkoa anafikiri anaweza akawa mbunge kwa jimbo hili, haiwezekani hata kwa dawa. Na tatizo la utawala, ukitembea na polisi na jeshi, huwa unafikiri Mungu yuko karibu sana wewe. Gaddafi aliishi hivi, Hussein Mubarak aliishi hivi, marais wengi waliopenda na waliotaka alama ya dikteta, serikali na jeshi lilipokaa nyuma yao, walifikiri wao wana nguvu sana. Mimi nimekuja mwenyewe hapa, nimekuja naendesha gari mwenyewe, sina mlinzi, sina bunduki, nilikuwa na Red Bull peke yake. Sina hofu ya kushambuliwa kwa sababu moyo wangu unapenda haki, na hata nikishambuliwa sina hofu ya kwenda motoni kwa sababu siishi kuharibu watu. Watu hawa wakiamua kupambana na hawa polisi wanaotumika vibaya, taifa litaingia mahali pabaya. Wito wangu, hawa polisi hawa wala msiwalaumu, wamekosa ujasiri nilionao. Wanaumia wanapotumwa kufanya kazi mbaya. Kuna Kierere mmoja wa Mauda hapa, nimemwambia leo Central, nimemwambia na sitakutaja ili upande cheo, ana Kierere kuliko mwanamke anayekaribia kuolewa. Kierere na ameniambia, na leo nitashika watu gani utakaowashika ambapo sisi tuogope? Nimekaa jela miezi minne na siku takriban 20. Nimeona watu wamekaa jela miaka 20. Nimeona watu wamekaa jela miaka 13. Tishio kubwa la mwanadamu kuliko yote ni kifo. Kifo hatukiogopi, tumekidharau kwa sababu ya haki. Kama kati yenu kuna mtu ataishi milele, hao kwanza kuwa mwoga. Tumezika watu wa umri mkubwa, tumezika watu wa umri mdogo na umri wa kati. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. I will never retreat.
nimetafutwa kuuawa Makuyuni, nimetekwa nikakimbia Dodoma, nabadilisha hoteli, natembea na mswaki kwenye suti, natembea na sabuni ya kuoga na ya mswaki. Maisha yetu yamekuwa ya taabu. Nyumbani kwangu nimeshafuatwa mara mbili, nimetumia ujumbe mara nyingi kwamba Mheshimiwa Lema watakuua. Nikiweza kuingia hofu, mtoto wangu wa kwanza na miaka 11, wa pili miaka 7, wa tatu miaka 5, ningeweza kuingia hofu kwa sababu na nyumba, nina mshahara mzuri na magari na nina mke mrembo. Lakini kwa sababu yenu mlinipa ubunge mimi baba yangu kunichangia shilingi 100, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mmenipa ubunge. Mimi nimeanza kubadilia ubunge nikiwa na bito, mmenisukuma na ishiwa mafuta, mmenipa fedha, fedha ya kuwa mbunge mmenichangia nyie. Najiuliza, narudije nyuma na watosaje hao watu? Ndio sababu inapokuja maana ya kupigania uhuru na haki, nasema kama noma, wacha na iwe noma. Wewe Gambo na Daharo, nakwambia ukweli kwa jina la Mwenyezi Mungu, jaribu kuiba uchaguzi, tutachagua. Kuna ambao wataenda mochwari na kuna ambao wataenda jela, lakini tutachagua mafungu mawili. Huyu mtoto anaishi akienda kunyoa gari nne za polisi, mimi naenda kunyoa sometini peke yangu. Siogopi kupigwa risasi wala kutekwa, kwa sababu sipiganii konyagi punguzo bei, napigania haki. Unatembea na magari ya manne ya polisi, unasema kwamba eti polisi tukishindwa uchaguzi Murieti ni kumzalilisha rais. Rais yupi aliyeshindwa? Tulishinda halmashauri 2015, rais hakuzalilishwa. Unatoa maelekezo kwa polisi, hakikisheni vijana wa CHADEMA wanakuwa ndani. Gamba, vijana hawa wanaoteswa na jeshi la polisi, wakiamua leo ku revenge against polisi, polisi hawataishi mitaani. Polisi wote, huyu Imani huyu anaishi mitaani, hawa polisi masela wetu wanaishi mitaani. Kuna siku mtaweka watu lock up, masela watalipiza kisasi barabarani. Polisi hao wako 45 nchi nzima, wananchi wako milioni 50. Kisasi chetu sio cha damu, kisasi chetu sio cha mapanga, lakini tutaendelea kuwa pole kama ua, tutaendelea kuvumilia tunachofanyiwa. Tukichoka kuvumiliwa, mtaiharibu taifa hili. Leo tunarudi kwenye uchaguzi, si kwa sababu diwani amefariki. Diwani aliamua kumuunga mkono rais wakati maisha ya watu, biashara zinakufa, diwani akamuunga mkono rais. Wakati dola inapanda zidi ya shilingi, diwani akamuunga mkono rais. Wakati mahakama na bunge aliko huru, diwani akamuunga mkono rais. Wakati demokrasia inawala taifa hili, mikutano imezuiwa, vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara, diwani akamuunga mkono rais. Diwani akamuunga mkono rais, diwani aliunga mkono mshiko. Kwa mtu anayetafakari taifa hili limetoka wapi, limefika wapi, linakwenda wapi, Magufuli si wa kumuunga mkono, Magufuli ni wa kumkataa hadharani. Magufuli leo bungeni, leo bungeni, mimi sina hamu hata ya bunge. Arusha mkiniona siko bungeni, nimewatangazia sina hamu ya bunge, kwa sababu bunge aliamui maisha yenu. Bunge linaamuliwa na spika na serikali, tunapanga sisi, spika na mwanavyotaka. Leo mbunge wetu Halima Mdee na Stebulaya watakuja bungeni mwakani. Lisu mpaka apone vizuri, itamchukua miezi 6 mpaka mwaka mmoja.
mwaka mmoja. Lissu amepigwa risasi za kutosha. Mimi nilipoenda Nairobi siku ya kwanza, nilitoa tamko dhidi ya rais, ya speaker. Mliona sio? Mke wangu akalia sana. Kanaambia tujapona kidonda cha Lissu. Kwa nini msikae kimya kwanza mkamuuliza Lissu? Nikaambia nisamehe, kesho njoo Nairobi. Alipofika Nairobi, nikamuingiza ICU. Akamuona Lissu hawezi kuongea. Amefungwa mamitambo mengi kuliko mtu anayekwenda mwezi. Alipomwona akalia, nikamwambia don't cry, pray. Usilie sana. Lissu akaongea neno moja. Akamwambia shemeji, omba. Tulipotoka nje ya wadi, nikamwambia ningekuwa ni mimi nilipigwa risasi, ungetaka Lissu akae kimya ama aongee? Akaniambia mume wangu, be a man, kuwa mwanaume. Na be a man maana yake ni nini? Hapa hapa tutaiba uchaguzi, tutamweka Lema ndani siku mbili kabla, wakiniweka mimi ndani siku mbili kabla, wazalio watu majasiri na jeuri kuliko mimi. Baba.